any nominated MP. Yamira oye! Kisii oye! Abantu ba Nyamira. Iwo na batebi nche buno mogirango monigerio montoigabo getutu nche iga. Taibo. Taibo. Oyo. Aya. Rais tunakukaribisha sana hapa kwetu. Ninataka kueleza ya kwamba kuna kitu moja ambayo watu wamesahau kukuomba. Hii mwezi ya August ni planting season hapa kwetu. Tunaombea watu wetu wapate fertilizer ikuje mapema. Jambo la pili, pale cereal board wameongeza bei ya mahindi. Tunataka wapunguze hiyo bei ndio sisi tuweze kupanda mahindi, tutembeze huko Nairobi tuuze tupate pesa, si ndio? Jambo la tatu, rais, ndio sisi tumeacha kubeba sufuria kwa kichwa kwa sababu tuko pamoja. Lakini akina mama hapa wanabeba sufuria kwa kichwa wakienda mtoni. Na tuko na mvua mingi. Wakisaidika wafanye rain harvesting. Sitawasaidia? Na ya mwisho kabisa hapa Keroka tunahitaji public wifi. Ndio rais kijana kama huyu mwenye amesema. Sindio? Mnataka public wifi? Mnataka public wifi? Kwa sababu itasaidia vijana wafanye digital marketing. Wauze mboga na mahindi kwa watu ambao wako eneo zingine, sindio? Alafu pia ndio kijana kama huyu amesema na nipeleka kwao a slide kwa DM na hiyo public wifi, sindio? Asanteni sana. Bas wewe ukuje kwangu nitakusupport ufanye hiyo kazi. Ile mahari inahitajika mimi nitalipa. Si namna hiyo? Naona yule jamani hasla sana sasa sitaki asumbuke. Na hiyo public wifi imesemekana hapa, tutaweka hapo Nyamira. Na nikiweka pale public wifi